Serikali watoe mikakati ya kumaliza hii mizozo baina ya hizi jamii ambao wanakosana. Walete suluhisho ya kudumu. Kama ni kujenga mashule, kama ni barabara, kama ni nini, wajaribu kuharakisha. Maanake saa hizi hata watoto katika jamii ya Pokot hawasomi. Wameathirika kiakili. Wanakaa darasa wakisema anytime hao walifu wanaweza kutokezea. Tutapoteza vijana wadogo mpaka lini? Timeless people. Women are harmless. Kwa nini wanaathirika? Kwa nini wanauawa? Taka tukusema kwa sababu ninasikia roho. Mungu mwenye nguvu asidi kutupa nguvu. Sara mheshimiwa.